Na hapa kinachofuata katika matukio ni kuwa baada ya kuteremka wahi kwa mara ya kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Jibril amekaa kipindi wahi hauteremki, bimaana alivyoteremshiwa Iqra kukakaa kipindi kimya. Na huo muda Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema kanat ayyaman, ule muda ulikuwa ni masiku kadhaa kakaa hakuna wahi. Na hapa ndipo tukio linalofuata ni kule kuteremkiwa tena na wahi kwa mara ya pili Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ingawa tukio ambalo nitalieleza na mara nyingi ili walauliziwa inshallah, nitakuja kulieleza katika vikao vitakavyokuja kwa sababu ya wakati, kuwa katika sahihu al-Bukhari ani Zuhri, ama wacha nieleze kwa kifupi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi ulikatika hata hazina an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawa na huzuni Mtume sallallahu alaihi wasallam fima balaghana. Mwana Zuhri manake si sahaba, katika habari zilizotufikia huznan ghada minhu miraran kay yataradda min ru'us shawahiq aljibal, yani alihuzunika Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa panda juu ya majabali ataka kujitupa, yani ataka kufanya nini, intihar, ajiue. Ana alhafidh Ibn Hajar kwa kifupi, yani kisa manake jamaa, lakini kiko kwenye Bukhari. Bukhari akutaja hii ni hadithi, ingelikuwa ni hadithi mwingine, si hadithi, umetaja tu katika balaghat za Zuhri. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari yasema wa hadhihi al-qissatu wa hiya min balaghat az-Zuhri, yani balaghana, balagha nimetufikia habari hiyo, wa laysa mawsulan, sanadi yake haikushikana, kwa hivyo hakikuthubutu hiki kisa, kuwa wakati ule wahyu ulikuwa hauteremki Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kujiua, hata akitaka kujitupa Jibril atokea ambia fanya subra kisha iwarudi sawa sawa, kisha wataka tena yenda kule juu nataka kujitupa, hakufanya hivyo, wala hailingani na utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hailingani na yeye kufanya hivyo alayhi salatu wasallam, kuweta apanda juu ya majabali atakujirusha kisha ambia subiri yarudi, ili hali kuthubutu. Kwa hivyo nishawahi kuuliza swali kama hili, lakini hali kuthubutu insha Allah taala katika kikao kitakachofuata tutakuja kuzungumza kuteremka tena wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aanze kufanya da'wa walingania watu. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.